hiyo shida hamuta tatua mukitafuta mali ya Jomo Kenyatta. Mukitafuta nini? Mali ya Jomo Kenyatta. That one we will not allow. Jomo yuko? Hayuko. Kama muna shida na Uhuru Kenyatta, Uhuru ni Uhuru. Sindio? Uhuru ni nani? Ni Uhuru. Tafuta yeye. Lakini babake, hapana. Jomo hayuko. He is not here to defend himself. Yuko. Now the Bible, Bishop, you tell me. Niambie vizuri. The Bible is very clear. You must defend widows and orphans. Kweli ama si kweli? Mama Ngina si ni widow? Kwa nini mnamtafuta? Kwa nini? Kwa nini? Kijana ingali yuko Uhuru, tafuta yeye. Muachane na hiyo ya historia ya Jomo Kenyatta na mama, hatutaki kusikia. Munaguza sasa live wire. Kwa sababu kama munajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata meli yetu sisi ni nani? Si kesho itakuwa wewe. Kesho kutwa mimi na mwingine. Wewe. Please. Maendeleo ni mbele. Ukipeleka gari. Ukipeleka gari unaangalia rear view mirror ikuambie hali ya hewa. Lakini si ati unapeleka gari ukiangalia rear view mirror. Utaanguka. You will cause a very serious accident.